Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zetu, watazamaji, wasikilizaji katika jimbo la Pwani, lakini ndugu zetu na watazamaji katika sehemu yoyote utakayokuwa, inshallah iwe ni ndani ya Kenya au iwe ni nje ya Kenya, lakini twapenda kukukaribisha tena katika kipindi chetu hiki kilichoandaliwa na Jukwaa Wazi, cha kipindi ambacho huangazia masuala mazima ya kuhusiana na jimbo la Pwani na agenda ile ambayo ipo sasa hivi ya Pwani Agenda 2022. Jukwaa Wazi ni sehemu ambayo tunakuwa tunaangazia masuala mazima ya kijamii, kiuchumi na kisiasa katika jimbo hili la Pwani, jimbo ambalo maarufu, jimbo lenye historia ndefu na jimbo ambalo lina wakaazi waliokuwa na huruma nyingi, lakini jimbo ambalo lina watu wastaarabu, waungwana na wana historia ndefu sana katika historia ya mwambao wa mashariki ya Afrika. Leo niko pamoja hapa na ndugu yangu Zahur, ambaye ni mmoja katika wanaharakati wakuu katika eneo hili la mji wa jimbo la Pwani, na tuko hapa katika kuangazia jambo ambalo lina umuhimu sana, na leo inakuja kwa kichwa kinachosema kuwatizama ama kuwazungumza wazee wetu waliochangia pakubwa katika kutuelimisha, kutufundisha na kutuelekeza katika mwelekeo ambao huenda ukatukwamua sisi kutokana na madhila mengi, kero na dhiki na matatizo ambayo huwa yanatukumba tangu sisi tulipokuwa tumeunganishwa na nchi nyingine, lakini tangu tulipokuwa tumeunganishwa tukawa kitu kimoja na ndugu zetu wa kutoka maeneo mengine. Kwa hiyo bila ya kupoteza wakati, leo tumependelea kumzungumza bwana mmoja anayejulikana sana, ambaye ni shekhe wetu, ni mwalimu wetu, ni mzee wetu, mkongwe wetu, na tumesema leo inshallah tutaanza kwa kumzungumza Sheikh Abdullahi Nasir. Lakini kabla sijaendelea zaidi, napenda kumpisha ndugu yangu Zahur, ambaye atakuwa na kiasi cha maneno ya kusema na yeye kabla hatujaendelea mbele na kipindi hiki. Karibu sana ndugu yangu Zahur. Asante sana ndugu yangu Muhammad Hassan, na kama ulivyotangulia kusema, leo mazungumzo yatakuwa ni katika wale wazee ambao tutakuwa bado tunawakumbuka kwa yale waliyofanya, ambao ni muhimu sana katika maisha yetu. Manake tukiwa na mazungumzo ya watu kama wale ambao ni wa zamani, waliokuwa ni watu wanajua siasa za nyumbani, itakuwa ni vizuri sana leo ndugu zetu wasikize haya tunaozungumza leo, na kuna kulinganisha na wazee wetu walikuwa kwa zamani katika mambo ya siasa. Na nafikiri mtu ambaye anaweza kulitatua hili jambo ama kulizungumza kwa upeo ni hapa ni ndugu yangu Muhammad Hassan. Nafikiri yeye angekuja akatuzungumzia zaidi kuhusu mzee wetu Sheikh Abdullahi Nasir. Kwa hivyo ndugu yangu Muhammad Hassan, fungue hili mazungumzo haya ya mzee wetu nani ustad. Wallahi, shukran nyingi kwako za dhati ndugu yangu Zahur kwa kupata fursa leo pia ya kujumuika pamoja na mimi, pamoja na kwamba umesema ya kwamba mimi nitakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuweza kumzungumza mtu huyu mkubwa, lakini kwa kusema kweli hapa si mahala pangu mimi, kwa sababu mimi kwake yeye ni mdogo sana, ni kijana sana, na kwa kweli siwezi kushibisha fikra ama kushibisha hamu za watu kwa kutaka kumjua kiongozi huyu, lakini kwa kutaka kumjua mkongwe huyu. Wako watu ambao wamebobea sana katika masuala ya kuweza kuja kukaa hapa wakatathmini yale yote ambayo aliweza kuyafanya katika wakati wake, pamoja na kwamba bado tunaye na yuko hai mashallah mpaka leo, na tuseme kwamba hafidhahullahu waraa, Mwenyezi Mungu inshallah amuhifadhi, lakini pia amtizame kwa jina, kwa jito la huruma, na inshallah atuhifadhi na sisi nasi na pamoja na vizazi vyetu. Kwa hiyo nikisema tu kwamba nimepewa fursa hii, ni fursa adhimu kwa kweli, na lakini mimi binafsi
naona nichukue fursa hii iliyokuwa adhimu. Kwanza naweza kusema kwa Kiingereza to pay tribute kwa mzee wetu huyu, mwalimu wetu, sheikh wetu Abdullahi Nasir. Lakini pili ni tuweza kusema kwamba kusherehekea ama to celebrate his life whilst he's still alive. Sitosubiri mimi binafsi kama tulivyozoea mpaka mtu labda aondoke ulimwenguni, halafu tena tukusanyane tukarundikane misikitini au makaburini pale eti ndio tuseme kwamba tuwafanya wasifu na kukumbuka ama kumkumbuka utu na mchango wake kwa jamii yake na umma wote kwa ujumla. Ni kwa ufupi, ni leo yupo ndio yatakikana kwamba wale angalau kidogo kati yetu sisi tunaofahamu na wenye uelewa mzuri tumuoneshe yeye akiwa yuko hai kwamba we sincerely manake value his contribution towards us, kwani ni wangapi katika wasomi wetu walioondoka na walio hai ambao wamewahi kujitolea kikweli kweli na kuwasaidia watu wao japo kwa mawazo tu, lakini wako nchi nyingine leo na pamoja na humu Kenya pia, lakini wakijishughulisha na wakichangia pakubwa katika kuwanufaisha jamii nyinginezo. Lakini hii ni fursa kwetu sisi pia niseme kwa kumuombea Sheikh Abdullahi hafidhahullahu kama nilivyotangulia kusema waraa kwa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa itakapofika wakati wa kuondoka hapa ulimwenguni, basi inshallah Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi safari yake. Wenyewe waweza kusema kwamba we don't need to go look for advice anywhere else, kwa sababu luckily we still have him today. He's most probably one of only two living witnesses to the Mwambao Agreement talks alive today, other than being the then Sultan Jamshid who probably under duress waweza kusema signed for that fateful agreement back in 1963, kwamba ndio mmoja tu katika wawili walobaki naweza kusema ndani ya ulimwengu huu ambao walishughulika ama walichangia pakubwa ama walichangia kwa kiasi kizito katika mazungumzo yale ambayo yalifanyika kule Lancaster House mwaka wa 1963 wakati ilipokuwa Kenya iko karibu na kupewa uhuru wake. Watu hawa wawili ndio walobaki katika ulimwengu leo ambao tuko nao hai, mmoja akiwa ni yeye mzee Sheikh Abdullah Nasir, lakini mwingine akiwa ni mfalme aliyokuwa mfalme wakati ule mfalme Sultan Sayyid Jamshid, ambaye naye pia yupo lakini yupo kule maeneo ya Oman Maskati. Kwa hiyo kwa kweli huyu ambaye tunaye leo sisi katika maisha yetu tuko naye pamoja na kwamba hali yake itakuwa si nzuri ama itakuwa si hali iliyokuwa ya kuridhisha sana, lakini yuko hai, na ndio maana leo tunasema kwamba ikiwa tutakuwa fursa hii kumzungumza tuone ni mchango gani kwa kiasi ambao aliweza kuchangia katika kuelekeza na kutuelekeza sisi ama wazee wetu pamoja na sisi wenyewe kwenye ile ndia ambao huenda ikatutatulia matatizo yetu. Lakini nikiendelea niseme kwamba it should also be noted kwamba Sheikh Abdullahi Nasir as one of the representatives wa Mwambao also bravely refused to sign us away into the current situation. Alikataa, ikiwa yeye ni mmoja kati ya wale ambao walikuwa wametumwa katika mazungumzo yale kama mwakilishi wa baadhi ya watu wa jiji ama jimbo la pwani ya Mwambao wa Afrika Mashariki, alikataa kutia sahihi ama kutia saini katika yale mazungumzo ambayo yalikuwa yakifanywa siku ile kwa kuitukua Mwambao iunganishwe na nchi nyingine. Haya ni mambo ambayo mtu ukiyazungumza huvundi sheria, kwa sababu ni mambo ambayo yapo yajulikana, kuna mikataba imeandikwa na imo ndani kila pahali. Kwa hiyo si mambo ya mtu kwamba ukisema labda uogope ama utapata tabu ama vipi, lakini ni mambo ambayo yapo na yajulikana na si siri.
Kwa hiyo ni twayazungumza ili tuweze kuwajulisha watu. Leo vizazi vyetu wengi hawayajui mambo ambayo yalitokea ama yalifanyika ama mazungumzo ambayo yalifanywa, na ndio moja katika sababu zinazochangia kwetu sisi kuwa tutakuwa siku zote tuko nyuma, hatujijui tutokako na hatujijui kule tunakokwenda. Nini? Kwa sababu hatujui twatoka wapi, hatujui yalitokea nini, hatujui twafanya vipi, na vile vile hatuoni mwelekeo wa kule twendako. Na viongozi wetu ndio wanaochangia haya, kwa sababu hata wao hawataki kukaa na wazee wakayajua mambo yalokuwa yapo. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba yeye pamoja na ushujaa wake aloutumia wakati ule kukataa kutia saini katika kutukua mwambao ule ukaingizwa mahala pengine, na haya ni mambo ambayo pengine yeye naweza kusema ama naweza kumsemea kwamba aliyaona kwamba yatakuja. Kwa sababu mara nyingi kuna wazee ambao waweza kuona ile vision yao, mtu akaona mbali, akaona kwamba kuna mambo hapa mimi nikifanya hivi huenda yakaja yakatokea mabaya zaidi, na leo twayaona. Leo twayaona kwa macho yetu. Kwa macho yetu twayaona, lakini kwa vitimbi pia tunavyoviona ambavyo vyafanyika. Kwa hiyo yeye niseme kwamba he bravely, kwa ushujaa wake aliokuwa nao, refused to sign us away into the current situation we find ourselves confronted by today. Apparently he was also vilified and branded as a traitor to some for doing just that. Kuna baadhi ya watu wakamsingizia, wakasema yeye ni katika watu walokataa ama walokubali, so samani, walokubali kutia saini ili mwambao. Lakini sasa kwa bahati mbaya watu hawakufikiria, mbona mtu huyu hakutajirika? Mbona mtu huyu hana kitu? Mbona mtu huyu bado yeye maskini vile vile kama alivyokuwa hapo, pengine labda sasa hivi zaidi? Mbona mtu huyu hatukumuona kwamba alinufaika labda kwa ajili ya kufanya kitu hicho, kwamba manake cha kutuuza sisi mahala pengine? Mbona hatukuona manufaa hayo? Mbona yuko vile vile ama pengine zaidi ya vile alivyokuwa? Lakini ni mtu ambaye alitagua upande mwingine. Aliamua baada ya pale yeye asijiingize kwenye siasa, na ndio maana pengine ndio sababu mpaka leo yupo, kwa sababu hao wengine ambao waliingia twayajua tena mambo yaliowakuta na wanaondoka, na yeye bado yupo. Lakini aliamua kujiingiza katika mipango ya kuwafundisha watu sasa kwamba hapa ndo tushaingizwa, twafanya nini kutoka hapa tulipo, ama twafanya vipi ili tuweze kunufaika kwa namna moja au nyingine, au twafanya vipi ili kusudi tuwe twaweza kuishi hapa tulipo, lakini tukawa zile dhiki tulizokuwa nazo zikawa si kubwa sana, lakini zikawa hazitutii dhiki. Kwa hiyo it is very sad that we are where we are today. While we have a wealth and vast, free, informative, workable, implementable, and very effective methods that we could use to turn around our livelihoods for better. Lakini, kabla sijaendelea sana, nimetukua muda, napenda mimi nimrudishie mikrofoni hii ndugu yangu Zahur. Huenda atakuwa ana maelezo ama atakuwa ana mazungumzo ambayo yeye mwenyewe Sheikh Abdullahi Nasir aliwahi kuzungumza pale alipopelekewa barua na kuulizwa swali, kwa kuulizwa, je, demokrasi ni kitu gani, au demokrasi kwetu sisi kama Waislamu yatusaidia vipi, ama je, ni halali demokrasi kwa Uislamu? Basi inshallah ndugu Zahur, nikurudishie mikrofoni sasa hivi, halafu na mimi nitaendelea tena baadaye nikusikilize umetuandalia nini katika leo uliotupangia kuhusiana na Sheikh Abdullahi Nasir. Asante sana ndugu yangu Mohamed Hassan, kwa hakika uliyozungumza nimeyafahamu vizuri sana, na nazo kumbukumbu za mzee wetu Sheikh Abdullahi Nasir ambazo aliwahi kuzungumza kuhusu demokrasia. Nafikiri itakuwa ni uzuri sana kidogo tukafanya watu wakamsikia huyu mzee wetu aliwahi kusema nini kuhusu hili neno demokrasi. Nafikiri itakuwa ni uzuri tukimsikiza kwa pamoja, ama mkimsikiza ndugu yangu Mohamed Hassan, waje tuipaze sauti watu wamsikie alikuwa akimaanisha nini anaposema mambo ya demokrasi. Kwa hiyo ndugu zangu, ningependa msikize hapo. Sawa sawa. Ningependa msikize, ni muhimu sana. Kwa utulivu inshallah. Naam, kwa utulivu mumsikize mzee wetu anasema nini. Tunapozungumza masuala ya demokrasi, tunazungumzia serikali.
na wao wenyewe waliozungumza habari ya demokrasi walisema kwamba ni government of the people for the people by the people, ndio tafsiri ya demokrasi. Kwa ni government of the people for the people by the people, yani ni serikali ya binadamu inayopelekwa kwa maslaha ya binadamu na inayoendeshwa na binadamu. Serikali yenyewe ni ya binadamu. Yaendeshwa na binadamu kwa maslaha ya binadamu. Hii ndio demokrasi. Sasa katika serikali ya kidemokrasia, ni nani anayetunga sharia za kutunga maslaha ya binadamu? Anayetengeza sharia hizo huwa ni binadamu ambaye ametaguliwa kwa kura za binadamu, kama hivi sisi tufanyavyo huku kwetu. Tukifanya uchaguzi, huwa tupiga kura kutagua wawakilishi wetu wa kwenda bunge kwenda kutunga sharia, kuzitunga sharia ambazo wale wabunge wetu waona ni maslaha yetu. Kwa hivyo leo sisi Kenya pale tunapopiga kura, tupiga kura tukiamini ni demokrasi, kwa sababu tumepewa uhuru wa kila mtu kumtagua anayempenda. Kwa hivyo sheria zetu zatungwa na wawakilishi tuliowatagua sisi wenyewe kwenda kututungia maslaha yetu. Wale wanaotaguliwa ni lazima wawe na sifa gani ili mtu aweze kutaguliwa? Yatakikana awe na sifa gani? Yatakikana kwanza awe ni mtu ambaye ni raia wa Kenya. Kama mtu si Mkenya, hawezi kusimama kwenye kura hapa Kenya. Kisha awe ametimia miaka 18 na zaidi. Kama ni chini ya hapo, hawezi kutaguliwa. Kisha awe aweza kusoma Kiingereza na au Kiswahili. Na awe hana wazimu. Ukishatimiza masharti hayo, wewe waweza kusimama kwenye uchaguzi. Wanaomtagua wale wanaopiga kura, yatakikana wawe na sifa gani? Vile vile wao watakikana wawe ni raia wa Kenya na wawe wametimiza miaka fulani, miaka 18 na kuendelea zaidi. Kwa hivyo wawakilishi watakikana wawe na sifa hiyo, na wapiga kura watakikana wawe na sifa hizo. Wakishatimiza sifa hizi, watu wenyewe waweza kutaguana. Yoyote katika anayepiga kura kwa kutimiza masharti yaliyotajwa aweza kusimama kupigiwa kura. Wakishataguliwa wakienda kule bungeni, zile sharia huzitunga vipi? Huzitunga sharia kwa maoni yao na uzoefu wao, kwa experience zao. Wale tuliowapigia kura wakifika kule hutumia maoni yao, akili zao, wazao
lile wanaloona ni maslaha kwetu, wao wakapigia kwa wakalitungia sharia, wakaitunga sharia kwa namna ambayo waona wao kwa maoni yao ni maslaha kwetu. Nafikiri yangu na Hassan tumemsikia vizuri sana mzee wetu Sheikh Abdullah Nasser. Naam. Akizungumza habari ya demokrasi na pia akitofautisha baina yule kiongozi anayetanguliwa na yule atakayetagua, pia kuna masharti fulani lazima yakamilike. Naam. Hao watu wawili, awe kiongozi na yule anayetagua awe kiongozi. Naam. Tumesikia nafikiri kwa umakini kipande hichi kimoja. Ama vipi ndugu yangu? Naam, sana sana. Na labda nikiongezea utasema ya kwamba ni mtu ambaye kwa kusema kweli kwa huu muhtasari mdogo tu, na nina hakika kwamba utakuwa una mengi ya kuweza kuyaonesha ama kuyafahamisha ama kuwasikilizisha wasikilizaji na watazamaji kuhusiana na mambo aliyoyazungumza, kuhusiana na mambo aliyozungumza hususan kwa mambo haya ya uchaguzi. Kwa sababu ukitizama utakuta Sheikh Abdullah ni mtu ambaye kama nilivyotangulia kusema aliamua yeye baada ya kipindi kile, na hapa nitakuwa namsemea na nadhani itakuwa labda ndivyo ilivyokuwa kwa kweli, kwamba atumie njia nyingine ambayo itakuwa ni atumie mimbar zile, lakini atumie sehemu zitakazokuwa na makongamano ya watu kuzungumza vitu ambavyo vitakuja kuwasaidia katika kujingamua katika dhiki ambazo zilikuwa zimetawala. Yani kwa ufupi naweza kusema kwamba ametumia mikono yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, man ra'a minkum munkaran faliyughayyirhu biyadihi, yoyote kati yenu nyinyi atakayeuona ubaya wafanyika, atakayeona madhila yatendeka, atakayeona dhiki zafanyika, atakayeona watu waonewa, atakayeona mambo mabaya yatokea, basi faliyughayyirhu biyadihi, atumie mkono wake kuondosha. Naweza kusema hapa kwa munasaba huu Sheikh Abdullah alitumia mkono wake kwa kuandika, labda kuandika mambo ambayo yatawasaidia watu kujitoa katika madhilale, lakini pia alitumia ulimi wake kueneza elimu ya kujikomboa. Lakini kwa bahati mbaya naweza kusema sisi wenyewe watu wa jimbo la Pwani huwa hatuambiliki wala hatufundishiki, lakini hii ni fursa. Kwanza maana yake naweza kusema kabla ya hayo ni kama vile tuna maradhi ya sahau, lakini pili tuna ukaidi na dharau. Lakini utakuta ya kwamba single-handedly Sheikh Abdullah Nasser has done so much work over the years to educate us on the ills that afflict the ideals and moral fiber of our communities without any prejudice ama bias. Alitumia manake bila ya kujali rangi, makabila, tabaka au mikoa, ama huu ni mtu wa wapi, huyu mkabila gani, huyu ni mtu wa taifa gani, huyu ni mtu wa wapi, kujaribu kufundisha kwa miaka tungu mzima, tangu miaka hiyo ya 60 ngapi huko na ama kabla ya hapo. Ametumia muda wake alipokuwa kule kama ni director wa Oxford University Press na vile vile akiwa ni shekhe katika kufundisha watu mambo mengi, kuwatoa katika yale mabaya. Kama nilivyosema, bila ya kujali, ametumia nafasi yake kufundisha watu bila ya kujali tabaka, dini, rangi, wapi, kila kitu. Hakujali hayo. Amejali kwamba watu waondoke katika matatizo haya. Naweza kusema kwa ufupi alikuwa katika lugha kinasema an oratorical political genius. One whose intellect can be put to use in order to shape, reform and ultimately fashion our exit strategy from this quagmire of ills and whims of our political masters and socio-economic oppressors. Yani ni mtu ambaye akizungumza ajua hapa mimi nakaa na watu fulani, nizungumze kwa toni ya aina gani, nizungumze kwa sauti ya aina gani, na nitatumia ule ueledi wake wa kisiasa ama ule welevu alokuwa nao wa kisiasa kuzungumza maneno ambayo yatawatoa watu kutokana na yale matatizo walokuwa nao, ili kusudi waje watengeneze taswira ama waje watengeneze mpango utakaoweza kuwatoa wao katika ile ndia inawapeleka kwa wale mafisi walokuwa wakiwasubiri huko mbele ya ndia, ili kusudi wafanye nini,
wawalaghai, wawanyang'anye, wawapokonye, wawakanyage, wawapake tope, wawavurugie, wawaharibie. Ushaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye alifanya mambo mengi haya, lakini kabla ya kuendelea zaidi na nikurudishie kwako ndugu yangu Zahur, kwamba na hakika kuna mengine utakuwa umetuandalia wewe katika mazungumzo haya ya kuhusiana na demokrasia, lakini kuhusiana na viongozi, lakini kuhusiana na uchaguzi. Naam, naam, nimekusikia sana ndugu yangu Mohamed Hassan, na maneno uliyosema hayo ni maneno fasaha kabisa. Kwa ukweli ndugu yetu ama mzee wetu Sheikh Abdullah Nasser, yale aliyozungumza wakati wa nyuma ni funzo kubwa sana kwa sasa, kwa sababu sasa tunapoona hizi siasa zinapokwenda, kuna umuhimu sana watu wa pwani, hususan watu wa Mombasa, kwa sababu sisi wenyewe tutoka jimbo la Mombasa, na tunaona kwamba watu wengi sana wamedhulumiwa kimali, kiuchumi, yani kupokonywa viwanda vyao, watoto wetu kukosa makazi na elimu pia, kwa hatu watoto wetu hazipati sasa, watu wetu kutaguliwa katika zile nyanda kuu za juu hakuna lopata, wingi wetu ambao wameapply makazi. Nafikiri itakuwa ni funzo sana katika tukimsikiza huyu mzee, na maneno yake ni mazito sana na tufundisha. Nafikiri kwa kipindi cha sasa kidogo ndugu yangu Mohamed, tungechukua kama dakika 5 hivi kidogo, tukarejea katika studio yetu, tukazungumzia tena masuala ya Sheikh Abdullah Nasser. Ama unaona nini ndugu yangu? Bila shaka, biidhnillah. Bila dakika 5 zangu mtakupa. Bila shaka. Tutumia radhi kidogo, tutarejea hapo sasa. Inshallah. Asanteni sana kwa muda huu kidogo. Asante.